Al-Imamu Abu Hanifa alikuwa na jirani yake mlevi, akilala usiku saa tano saa sita huko, watu wamelala yupita madirishani, adhauni watarakuni, wamenitupa wameniacha, huyu yupita kelele madirishani, basi kila mmoja yuudhika na zile kelele. Al-Imamu Abu Hanifa ni mmoja kati ya wanaosikia zile kelele za mlevi kila siku, adhauni watarakuni, wamenitupa wameniacha, huyo yenda zake kwake. Basi ikawa hali ni hiyo. Siku moja Abu Hanifa usiku akitegea ile time hamsikii, mbona leo adhauni watarakuni, wamenitupa wameniacha, hatumuone hatumsikii. Siku ya pili, siku ya tatu, aona hapana, huyu si kawaida. Asubuhi akaulizia, jamani, yule bwana anayesema adhauni watarakuni, wamenitupa wameniacha, sikumsikia jana juzi, iko wapi? Asema huyu bwana alishikwa na polisi, yuko rumande huko ameshikwa. Abu Hanifa akachukua jubba lake akavaa na kilemba chake, huyo mbio mpaka gerezani. Akifika yule mkubwa wa jela aliyomtambua, "Ah, Imam, ungeniambia nikaja." Sema, "La, kuna rafiki yangu mmemshika yuko huko." Rafiki yako nani? Yule bwana akiingia kwenye ile sela, aona labda ataona mtu mwenye kilemba kama Abu Hanifa, ana jubba kubwa. Akifika ona walevi na waizi, sema, "Sijashika rafiki yako." Akafika akasema, "Yule pale, unamwona yule rafiki yangu, sahibi yangu yule." Wakamshika wakamtoa nje, yule bwana sahibi yake Imam katolewa nje. Alipofika njiani waenda zao, akamuuliza, "Hal adhanak, tumekutupa tumekuacha? Na kila siku ya adhauni watarakuni, wamenitupa wameniacha, tumekutupa sasa?" Ah, yule bwana aliacha kulewa, akaacha machafu yote, akaingia katika njia ya haki na njia ya sawa. Mara nyingine namna unavyoweza kuishi na majirani zako, hata hutowaambia silimuni. Uislamu ndiyo dini ya haki, wao wenyewe wataathirika na namna unavyoishi na wao. Lakini ikiwa ni vita, matusi, alafu mwambie Uislamu dini ya haki, saa ngapi atakuta ni haki? Haki gani ambayo kwamba nimekufundisha wewe kunitukana? Haki gani niliyokufundisha wewe kunidharau mimi? Haki gani niliyokufundisha wewe kuniona mimi ni kuni za moto wa jahannam? Wewe kila ukikaa mkafiri, mtachomwa nyinyi. Kila ukikaa huna maneno mazuri na jirani zako, tabaan sio Uislamu, lakini majirani kana kwa wema, pengine wakaathirika na namna unavyoishi, wakasema hivi anavyoishi huyu ndivyo mwanadamu anavyofaa kuishi. Ameyapata watu mafunzo haya, amepata katika Uislamu na wakaingia katika Uislamu.